Kwa nini huogopi? Kwa nini huogopi? Kwa nini huogopi? Kwa nini huogopi? Kwa nini unafanya vitu ambavyo havistahili? Acha nizungumze nawe tena asubuhi ya leo. Kwa nini sio mwoga? Kwa nini sio mwoga? Hebu kumbuka, nimefaulu kuzungumza na wewe, nimezungumza na wewe lugha za tofauti tofauti ili upate kunielewa, mtumwa wa Bwana. Mungu alikuumba kwa kusudi maalum. Mungu alikuumba kusudi maalum. Lakini nakuja kwako asubuhi ya leo. Kwa nini huogopi? Kwa nini sio mwoga? Kwa nini sio mwoga? Kwa nini huogopi? Kwa nini huogopi? Unapoonywa, kwa nini huko tayari kubadilika? Mungu anasema kwa habari ya watu wa Sidoni na Tiro, jinsi ambavyo walipata matatizo Sodoma na Gomora. Ni kwa sababu hawakuwa waoga. Ni kwa sababu hawakujali wala kufuatilia. Na mimi nazungumza na wewe, kwa nini huogopi wewe? Kwa nini huogopi hukumu? Kwa nini huogopi hukumu? Kwa nini unaonywa lakini hauko tayari kuonyeka? Kwa nini unaonywa lakini hauko tayari kuonyeka? Kwa nini huogopi? Kwa nini huogopi? Sikiliza mtumishi wa Mungu. Ninakuja kwako kuzungumza na wewe asubuhi ya leo ili nikueleze kile ambacho Mungu amenituma kwa ajili yako. Amenituma si kwa bahati mbaya, bado na kuwazia mawazo yaliyo bora. Sikiliza, nilizungumza na wewe kwenye clip iliyopita, nikazungumza maneno machache. Nikasema kwa nini hujithamini? Kwa nini hujijali? Nini kimesababisha umetoka nje ya mstari mpaka umemwacha Mungu aliyekuweka duniani, aliyekuumba kwa mfano wake na sura yake? Sikiliza, ninazungumza na wewe tena nikikukumbusha jambo moja. Inawezekana kama nilivyokuja kusema tena na tena, ya kwamba inawezekana kuna mapito, ni maisha magumu yalisababisha ukaingia kwenye dhambi ambayo hukukusudia kuingia, ukaingia kwenye uovu ambao hukukusudia kuingia, ukajikuta umeacha shule, ukatengenezewa mazingira ambayo hukuwa tayari kuingia. Ukiwa ni mwanafunzi unatamani kufanya vitu vizuri, lakini mtu akusababishia madhara, akakuingiza kwenye madhara ambayo mpaka leo unalani na unasikitika. Inawezekana umeolewa lakini mume akakulazimisha uingie kwenye hatari ambayo hukutegemea kuingia. Inawezekana bosi wako alikulazimisha uingie kwenye hatari ambayo hukutaka kuingia. Lakini nazungumza na wewe asubuhi ya leo ya kwamba sasa Mungu amekuona, anakuwazia mawazo bora, anakuwazia mawazo mazuri ili ubadilishe mtazamo wako. Mungu bado ni baba yako, anakupenda asubuhi ya leo. Ndio maana nasema ni vizuri anze kutafakari ya kwamba nyakati ulizonazo ni nyakati ambazo zimefikia kiwango ambacho sio cha kawaida. Tazama watu ambao waliingia kwenye shida, walipoingia kwenye kufira na kufirwa, waliingia kwenye wakati mgumu, waliingia kwenye taabu, waliingia kwenye magumu. Eneo hili sio eneo sahihi ambalo Mungu anakuvumilia tu. Mungu anakuvumilia tu. Acha nikutie moyo. Nimezungumza nawe kwa klipu nyingi, nikakwambia nitafute majira, ikiwezekana kama huwezi kunitafuta kwa majira ya mchana, nitafute hata kwa majira ya usiku. Simu zangu ziko wazi ili nikusaidie uweze kutoa kwenye tatizo ambalo umekutana nalo katika mazingira ambayo hukuyategemea. Na kukaribisha unitafute na Mungu atakutia nguvu, atakusaidia. Asante kwa sababu najua utanitafuta na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.